na wanafanya maandamano. Haya, haya. Wananchi wa Kiambu. Baba ndiye huyu. Baba ndiye huyu. Baba tuseme ni asanti. Nauliza Kiambu, wangapi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga? Wachilia muziki kidogo DJ, wachilia muziki. Jiko duweka kebo. Wachilia muziki kidogo. Na hiyo gari ya mama isaidiwe ikuje hapa kando. Leta gari ya mama hapa. Arakisha. Nazishikanisha. Check 1 2. Zima muziki. Kiambu oye. Kiambu oye. Hiyo gari ya nyuma izime muziki kwanza. Kiambu oye. Wangapi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga? Wangapi wanakaribisha Martha Karua? Kalonzo Musyoka? Wangapi wanakaribisha Wajakoya? Jeremiah Kioni? Aya, wachilia selekta baba azungumze na watu wake. Hello. Aya. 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 Kiambu hoi. Kiambu hoi. Vijana hoi. Vijana hoi. Wamama hoi. Wamama hoi. Asante ni sana andu wa Kiambu. Andu wa Kiambu muriega. Muriega rengi. Asante ni sana. Tumerudi Kiambu. Baba amekuja. Na timu yake. Timu ya Azimio. Kusalimu watu wa Kiambu. Vile vile kukuja hapa na kutoa maneno ya kwamba kumekucha.